station. Tuko na haki kuuliza nani? Mko na haki, mko na haki. Kitu chochote tukipata ambaye ni mbaya hapa, si tunaenda hapa station. Tunaomba hii station iweze kucooperate na itusaidie. Mko na haki. Jambo lingine tunaweza kuuliza, huyu mtu baada ya kukufa, alikufa, akatupigia mimi kama ndugu yake, kuna mtu yenyu amekufa na anachukuliwa saa hii na polisi. Kwa nini na ni usiku? Tuulize ni kwa nini? Hatusemi hata ni sua ameua. Hata tunaweza enda kuta alisavoketa akakufa. Suppose mtu mitasema. Lakini kwa nini mwili ilikuwa inabebwa na siri? Polisi wana uhusiano wako na uhusiano gani na su? Kwa majina ni Waziri Kuria Mururi, waziri wa biashara katika kaunti yetu. Tungetaka kuhakikishia wananchi wote wa Kamerodhi ati kwamba hii kazi haitaendelea hapa, kwa sababu katika mipango ya gavana wetu ni ati kwamba zile baa zote ambazo zikuwa na operate, one zikuwe na license, ya pili ikuwe nauza ile pombe ambayo inastahili. Kwa sababu na vile ambavyo tunaongea hapa, hii club ambayo iko hapa haina license. Sisi kama county hatujapeana license yoyote ya kuoperate kwa huyu mtu ambaye anafanya biashara hapa. Kwa hivyo with immediate effect tumefunga hii club, na ya pili tuko na watu wa public health wanataka kuchukua hiyo sample ya ile pombe ambayo inatumika mahali hapa, wapeleke kwa laboratory ili tujua kwamba ni pombe ina gani watu wa hii kijiji wanakunywa, kwa sababu ni vizuri hata wananchi wajue ile pombe ambao wanatumia, na kama ni sumu tuwaeleze kinagaubaga ati kwamba wanakunywa sumu, ili ya kwamba hata wao watusaidie kupigana na hii pombe haramu, kwa sababu imekuwa sasa ni jambo kubwa. Mnajua hata miaka mbili hivi iliyopita mambo ilitokea pale Bahati. Sasa hapa tuko pia Kamerodhi, kuna shida, lakini nataka kuhakikishia kwamba kama serikali tunatatua hii shida na tutahakikisha kwamba justice imepatikana hata kwa yule ambaye amekufa. Najua polisi wako hapa, watafuatilia wajue ni nani alisababisha kifo cha huyo mtu ambaye alikufa, ama ni pombe ama ni mtu alimuua hapa ndani. Najua yote itajulikana. Gavana wetu ametengeneza mpango mzuri sana wa polisi na enforcement officers wetu, na ile committee ambayo inatengenezwa kwa sababu ya mambo implementation. Baada ya kupatiana license kuanzia mwezi wa 4 mwezi wa 5 tutazunguka tena na enforcement officers wetu kwa ushirikiano na polisi wetu, na tutaomba polisi officially tupatiwe wakuje pande yetu ya county, ili wale polisi wakuwe sasa wako chini ya kidogo kwa chini ya commander ya ministry yetu, ili kwa, tukisema hii club funga, hii kiosk funga, inakuwa rahisi sana kwetu kufanya hivyo. Kwa hivyo tuna mpango wa kufuatilia hata baada ya kupatiana leseni. Mtu yote ambaye ana deal na pombe lazima awe na kitu inaitwa liquor license. Kando na kuwa na trade license, kuwa na public hygiene license, lazima bado uwe na liquor license. Na kwa sasa hakuna liquor license ambazo zimepatiwa na hata katika hii sub county za mwaka huu. Bado hakuna mtu amepatiwa. Kwa hivyo trade license, mambo ya food and hygiene license na pia liquor license tuta enforce kwa wakati moja. Kwa hivyo watu watakuwa naona mabadiliko kuanzia mwezi wa 4. Wale ambao wanafanya mchezo wa kamari ya token, pia ningetaka kuhakikishia kwamba wananchi hiyo ishapigwa marufuku, na hapa kama kuna hiyo mchezo inaendelea tutafunga na tutastaki wale ambao wanafanya hiyo biashara. Majina yangu yote kamili naitwa Nelson Kahudhi wa Wero Ndongo. Mimi ni mkaaji ya hapa Kamerori Mushealami. Ile shida tuko naye siku ya leo ni pombe mbaya ambayo inauzwa hapa Mushealami. Hii kilabu imeweza kuuza pombe mbaya. Tumepoteza watoto wanne tukiwazikaga. Wanaume na mama, watu wanne na wamama na mama mmoja. Na shida ambayo iko kwa hii area, tukiongea ukweli, sisi hatuna shida na polisi. Sisi hatuna shida na chief. Sisi hatuna shida na kilabu. Hapa kuna serikali inaitwa county government. County government inapeana license ambaye unafanya biashara popote ulipo. Chief akiweza kuingilia, huyo mtu anatoa license, anasema mimi nimelipia. Polisi akikuja, huyo anasema akona, ametoa license, amelipia license. Ombi letu ni hiyo license ikanjoliwe, na ile pombe ambayo inauzwa hapa ni pombe mbaya, pombe haramu, pombe wanajichanganyesea hapa. Kuanzia leo tungeliomba
chief wetu wa matukanio apewe nguvu. Apewe nguvu ya kumonita ni nini inauzwa. Jambo la tatu ni jambo la aibu sana. Mutu akufe usiku. Usiku mutu awekwe hapa. The whole day. The whole day. Alafu saa tatu. Saa tatu na 15 ya usiku. Mutu anatoa kwa mlango ya nyuma. Anajaribu kupereka. Mochari bila kuinform. Familia. Na familia ambayo wako. Na siyati. Siyati huyo mtu. Ako mbali hapa. Ni mtu wa mkaaji wa hapa. Lakini si mtu. Unasikia? Unasikia? Wacheni tumalizane. Haitawezekana hata hata umbwa ikikufa iko na wenyewe. Hakuna uhai na kauhai. Hakuna uhai na kauhai. Mimi niko na uchungu kubwa sana. Sikatai ni ndugu yangu, ni mlevi. Lakini ningelifanya nini? Nilaumu mama kwa kuzaliwa mimi mtukua na mlevi. Na hakuna mtu, hakuna mwanamke anakubalingi kuzaa mtoto. Hakuna mwanamke anakubalingi kuzaa mtoto na apotele. Angependa mtoto yake aweze kufanya nini? Kuishi na apate nini? Hata tukiangalia hii station yenye iko hapa. Ukweli wa mambo sisi hatujoweza kuandika mapolisi. Na si ati hatusomeshi, wanasoma. Si ati hatuzai, tunawasaa. Lakini wanapotelea hapa kwa sababu ya ipo. Mimi naitwa Mama Jenny. Na mwenye amekufa ni ndugu ya brother ya bwana yangu. Na niko na uchungu siku ya leo kwa sababu nilikuja hapa last Sunday kumuendea hapa na mwenye kinapu akaniambia yeye akujiagi mtu kwao na akaniambia nisimuuzie uoga. Yeye akona backup. Akona backup na yeye ni mtu amejipanga. Na sasa wakachukua mtu wetu bila kutuinform ati wanampeleka mochari bila sisi. Kenya imefichwa hapa ndio tunataka kujua. Na hii bombe imeua watu umeua watu hapa na tutakubali kuzika watu wengine. Wamama hapa wako na uchungu sana. Juu hata watoto wao wanawaibia vitu mahindi ukianika ikai kwa nje. Hata wazee watu wamepotelea hapa. Pia masufuria, sisi wa mama hatuna sufuria, watoto wanatuibia, wanakuja wanauzia, wanauza kwa hii kilapu. Tuko na uchungu sana. Hiyo mamba ichunguzwe sana. Ichunguzwe sana. Na baka token zinachezwa hapa. Vijana wetu wakiona hata 20 wawachi. Hao watoto wamekuwa wezi kwa sababu iko pahali wanacheza token. Hata ukikuja hapa saa 4 utakuta watu hapa wamerewa asubuhi wamerewa. Na hata mwenyewe aliniambia mimi nakujaga hapa asubuhi ninawatoa roko. Nikauliza roko nikusema nini? Nikamwambia mimi sijai kuja kwa kilabu lakini nimekuja leo kukuendea huyu. Akaniambia nisimuuzie uoga. Yeye ni mtu amejipanga na ako na backup. Kwa majina yangu naitwa Bishop Sami, chairman wa wachungaji wa Bahati constituency ama Bahati sub county. Na leo asubuhi nikapigiwa simu na nikaambia ya kwamba kuna kijana amekufia kwa baa hapa mwisho wa lami. Na wakati nimefika hapa mwisho wa lami kwa sababu ni karibu na nyumbani na mahali ambapo maeneo haya ambayo huyo kijana inasemekana amekufia huko, tumekuja kurealize ya kwamba hapa ni karibu sana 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 na Bahati police station. Na inaweza ikawa ni jambo la aibu sisi kama kanisa la Kristo hapa Bahati ikiwa ya kwamba watoto wetu watakuwa wanapotea hivi hivi. Hapa ikiwa ni karibu na police station, nimehesabu nimeona ya kwamba kuna kilabu tano ambazo zinafanya kazi hapa. Na ile pombe inauzwa hapa ni pombe haramu. Na kama ni pombe haramu inauzwa, inauzwa kwa ruhusa ya nani? Ni nani, ya kina nani hawa wanaopatiana barua ambao hawana uchungu wazazi wanapolia hapa ya kwamba wamepoteza watoto. Maana nimefika hapa, nimeanza kuongea na OCS, nimeanza kuongea na ACC, nimeanza kuongea na machief, nikiwa hapa tu. Lakini hakuna kila moja anasema yule mwingine. So swali langu ni je, wakulaumiwa ni nani? Ni nani atakaye kulaumiwa? Kiuliza OCS, anasema wale watu wa county government watu walika. Ukiuliza huyo mwingine anasema hivi. So hii brain hii mambo ya kulaumiana inafanya watoto wetu waendelee kukufa na waendelee kuangamia hapa. Kwa majina mimi ni David Mwaura Mwangi. Mimi ni mkaaji wa hapa Bahati.
na mimi niko hapa, hata mimi niko kutoka hapa tuko saa hii ni 50 kilometers kwangu, na ni 50 kama meters kwenda hapa polisi. Tuna uchungu sana. Huyu ni mtoto wetu saa hii alifariki kwa hapa kwa club sababu ya mtu kuna askari ambao wana benefit. Na nilikuwa nimeelezea hapo juzi, tulikuwa tu hapa nikisema huyu OCS mwenye ako hapa hii ako na territory zake na huwezi cheza naye. In fact haiguziki na sisi wenye tunafanya kazi halali. Uliona akikuja kutupa ng'ombe zetu hatumpei pesa sababu tunauliza tu serikali. Unajua sababu ya kuchagua serikali ni tukue sisi tukiwa na shida tutalilia hiyo serikali. Haifiki 50 meters hapa. Haifiki 20 meters kwa chief. Saa hii huyo mwenye aliaga wenye huyo wenye hiyo familia haikujua mtoto wao ameaga. Hawa polisi walikuwa washamchukua wamficha wapeleke mochari bila kujulisha wenye mtoto. Naona akina mama hapa wameacha kuenda kazi zao wamekuja sababu ya uchungu ya mtoto wao. Na huyo mtoto hata asiwa kwanza na najua hata kuwa mwisho serikali isipoigilia. Tunaomba serikali na tulikuwa tumeomba bwana Kidiki atuondolee huyu mtu hapa. Aoshe hii nyumba ya bahati. Hii nyumba ya bahati yoshwe. Hii polisi imekuwa mbaya sababu shida ni kuokota pesa. Hawajali kama watu watakufa, chochote kitafanyika, kazi yao ni kuokota pesa. Pesa. Sasa niulize serikali sasa hii ni Kenya, hapa ni Kenya, kuna serikali hapa. Huyu mwenye alikuwa anaenda kupelekwa motari ni isipokuwa sasa ni hivi watu watoke waseme hivyo wangepelekwa. Watu wao tunawajua ni wanyonge, hakuna mtu wa kuwasaidia. Ukienda hapo kwa huyo OCS ya kuweke ndani, sasa unajua watu wanaogopa. So kila mtu anamuogopa juka wao kama hauna pesa humkaribii huyu OCS wa hapa. Na tunaomba serikali hii nyumba isioshwe ati hata hiyo OCS. Hii hawa askari wenye wamekaa hapa wameji hapa. Hata wizi zenye zinafanyika tunawashuku kabisa. Tunawashuku. Na kama mimi nasema uongo tusaidiwe waoshe hii nyumba muone. Hii kamerori yetu bahati itabaki vile ilikuwa. Hawa askari wamekaa hapa sana ndio wamekuwa shida hapa. Ndio wanatusubua. Na watoto hapa unaona hii watoto unaona hapa hii watoto yetu hii wanakunywa changa nini juu ya huyu akule sababu kama yeye hangekuwa anakula akungekuwa hii maneno. So tunaomba serikali kwa haraka tu ituangalie hii maneno, ituangalie tu hii maneno. Watoto wataisha, watoto kazi yao ni kuamuka wakuja juu yeye anapata aibe vitu za akina mama au akina mama wanaenda kulima kibarua alipwe shilingi 300 anunue kakuku hapo akilea mtoto ameimba ndio akakunywe. Sasa na unaona hii sasa hii pombe ni kama iko na maneno. Sasa tujui juu sasa hii hapa si ni mlango kwa geti yao. Hapana, tunaomba tafadhali. Ilikuwa nimeomba naweza omba county commander hapa aishughulike hii hata si ati next week. Hii leo hata anafaa kukua hapa saa hii. In fact vile tunaongea hapa tunakasirika hayuko hapa. Anafaa kuwe hapa. Sisi tukimuuliza yeye sasa tumuonyeshe yenye anafanyika, atuambie kama ni vizuri ama ni sisi tuko na kisirani na polisi ama ni polisi wako na kisirani na ama ni nini. Sababu sisi huamka kila siku kufanya